beki wa kulia Kaole Frank atumbukiza ndani kule, tosha Mohamed Hussein Simba Junior. Chama naika kwa Mzamiru Yasin. Mzamiru kama kutupa mbali kule, watu wakipizane sasa pembeni kule, ataachwa Agustin Yokra anaweka ndani kule kumtafuta sasa Mzamiru Yasin. Salembe kwa goli la kutangulia, nitumbukizwa ndani kule, akajitambulizia mwenyewe moja tu. Kadedi aliruka lakini hakufika mahali mpira ulitakuwa upite, umepita chini yake ule mpira, ukipita kwenye mbavu zile za Kadedi. Wamemkaribisha kwamba karibu Maarifa na Chama kude. Moses Piri ameka kwenye njia ndani kumtafuta Sako. Sako anaingia ndani na boxi. Sako! Dakika tatu tu za mwanzo. Baba baya kakimbia we, kataka na kuvuta lakini wapi? Sako. Kaambia Kadedi wa Dedi wapi? Kulia, mimi naiweka kushoto. Ikaenda kushoto mwa golikipa. Amepigwa ndefu ndani kumtafuta Simba Junior, ameitema kwa ajili kifua, nafasi ile kwa Simba, goli la tatu. Anauweka mpira kimiani ule Agustin Okra, akiongeza idadi ya magoli yake na sasa kufikia matatu kwenye NBC Premier League msimu wake wa kwanza. Mechi ya nane wanacheza Simba, yeye anafunga goli la tatu. Zamiru kaiweka nzuri ile, kageuka nayo maridadi sana ile, anaweka goli kwenye nyavu. Akifunga kamanda wote mna saluti, amejitangulizia nzuri sana ile. Kadedi angefanya nini? Kapigwa tobo la mbavu ile, ile umepita chini ya mbavu. Zamiru Yasini leo ana waka waka au ana meremeta, anafunga ana asisti. Michael anaitumbukiza ndani kwa Gadiel. Gonga kichogo! Kwa mara nyingine uwanja wa Benjamin Mkapa. Banda alimwona Gadiel kule, akamupa. Gadiel akasema simupe, muruke mupe, akamupa. Sako akapiga kichwa cha kuibia kile. Kadedi angefanyaje? Iweke kwenye mazingira yake, wewe ndio kipa unafanyaje?